hakika. Subai mpenzi mtazamaji wa Watema Madini TV, kama kawaida tunakwambia sisi tunakuletea habari moto moto ili uweze kuburudika. Kuburudika na mambo akawa mazuri kabisa. Kama kawaida leo tumekuja kivingine na kitofauti. Maana siku zote mmesoea tu tukija tunaenda kule kwa nini. Lakini leo tumekuja na surprise. Kiingereza ndo kidogo nasumbua, surprise. Madini ya uhakika. Endelea kusubscribe channel yetu ya Watema Madini TV, kulike na kucomment ili mambo yaende sawa. Leo niko na Makeke Fashino namba moja. Ukizungumzia Makeke ni mmoja tu. Habari blaza? Yeah, inakuaje? Safi kabisa. Poa kabisa. Habari ya mshughuliko ya kazi? Ah, fresh. Kwanza kabla hatujaendelea mbele, kwa nini umejiita Makeke? Makeke sijajiita. Makeke jina kama ile nilipewa shule. Unajua? Na wanangu nini? Wakaambia da wewe mwanatu una Makeke ile mbaya. Basi ndio likaa jina mpaka leo. Kwa hiyo limekuwa Makeke. Yeye ilikuwa AKA. Sasa hizi mpaka limekuwa jina la brand. Kwa hiyo jina lako halisi ni nani? Joktan? JOCKTAN. Uliwa una haki ya kuitwa Makeke? Basi mtazamaji tunaendelea kupiga rabu sitoni. Hey, mnataka kujua ni kitu gani ambayo umekufanya wewe ukawa umeingia kwenye utamaduni? Kikubwa jua ni kujivunia, yani kupenda cha nyumbani, kujivunia na mwisho wa siku kukitangaza na kukilinda pia, kwa sababu anasema kwamba sisi pale slogan yetu nasema kwamba yani your culture your identity, yani utamaduni wako ndo utambulisho wako. Kwa mimi kama Mtanzania lazima nipende cha kwangu, nikifahamu, nijivunie, nikilinde na nikitangaze. Hivyo. Lakini tumeona katika hili jambo la utamaduni karibia baadhi ya watu wengi hawajabezi hiki, yani katika yani tuseme yani watu wengi hawabezi katika utamaduni. Lakini je, wewe unaona katika hii utamaduni inaweza inakupa nafasi kweli, na unaona je inakizi wewe kuweza kukomaa kwenye utamaduni au kuna changamoto ambazo unazipata? Hakuna kitu rahisi mzee. Mpaka hapa sasa nafanya ni miaka mingi, sio kwamba nimeanza jana au leo. Ni miaka mingi sana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakina challenge. Hakuna. Kwa hiyo ni kwamba ni ile tu, unajua unapofanya kitu unachokipenda kinakufanya uvumilie katika mazingira yote. Yaani lije jua, ije mvua, nini, radi zipige nini, lakini bado utaendelea kunyoka. Kwa sababu gani? Unakifanya kwa moyo. Na je, katika watu ambao wanabuni mavazi ya kiasili, je kuna watu ambao walishawahi kukufuata kwa kuambia tushirikiane tufanye jambo fulani, ama ni wewe mwenyewe unafanya tu mwenyewe, ama je uko na timu ya watu ambao ndio mnashirikiana kufanya hivi vitu? Kwanza unaanza wewe, unajua lazima uanze wewe. Unakuwa na wazo. Unapofanya lile wazo kuna watu watatokea ambao watapenda. Bwana blaza tusaidiane bwana kufanya mali tatu na nini. Kwa hiyo lazima uanze wewe ambaye ndio mtu ambaye umeanzisha kitu, umebeba maono, sawa? Alafu baadaye wanafuata sasa watu ambao wanakuwa na kusupport. Kwa hiyo washikaji wapo, niko na team na ninafanya nao kazi. Yeah. Okay, na je labda katika wasanii ambao unafanya nao sana kazi ni wasanii wa movie ama wasanii wa muziki? Wasanii wa movie mbona waoga sana, wanakimbia. Na unafikiri ni kwa nini waoga wanakimbia? Hivi vitu vina gharimu. Hivi vitu sio vya bei rahisi. Kwa hiyo mfano filamu unaweza kucheza na wana kijiji na nini, inahitaji labda pieces labda 100, 200 mpaka nguo 500. Ni la nyingi sana. Kwa hiyo kwa budget za filamu za Kitanzania, uweze kumwambia mtu mavazi tu atoe milioni 20 wakati movie nzima ina yani na budget ya milioni 3. Kwa hiyo kitu kigumu sana. Yeah. Mwenzi mtazamaji wa Watema Madini TV, umesikia hiyo? Anaweza akakwambia unataka kuchona ya movie inagharimu milioni 20 wakati movie inagharimu milioni 3. Kwa nini mnashindwa kujitoa wasanii wa movie? Tunataka tuone vitu tofauti, tunataka tuone kacha, tunataka tuone utamaduni wetu, tunataka tuone asili yetu. Sasa kwa nini amjitoi madirector? Kiingereza ndio inanisumbua. Waandaaji wa movie, kwa nini msijitoe kama wasanii wa muziki? Kwa sababu wasanii wa muziki wameonekana kuwa wanafanya vitu vikubwa. Kwa nini nyinyi msijitoe? Wewe una ushauri gani katika jambo hili?
kwa wasanii wa movie? Wasiogope, wasiogope, kwa sababu vizuri vinagharamiwa. Vitu vizuri vinahitaji pesa. Kwa hiyo lazima ujikane nafsi, weka bajeti nzuri, tufanye kazi, kwa sababu kama kwa sababu mimi najua kabisa mtu anapofanya movie maana yake una lengo movie iende mbali. Sasa unafikiri movie itendeje? Okay, labda uko Netflix sijui wapi, ikiwa ina movie yenyewe imetengenezwa kwa njia ambazo ni loko, yani kila kitu kikoloko, haina gharama, haina bajeti nzuri, na zingasema haina vifaa vizuri, haina wagizaji wazuri, kwa sababu kila kitu likiwa kizuri lazima kinahitaji pesa. Weka watu kambini, wakae muda mrefu, miezi mitatu, wajifunze hata lugha za huko, sawa, waweke watu wakae mapolini, wafanye nini, ili mwisho siku kuja kutoa movie, mfano movie Apocalypto. Okay, yani unaona ni kabisa kwamba ni watu wamekaa wamefanya kitu, imegharimu na inarudisha hela. Labda pengine labda hajajua masoko, labda kwa sababu ndo mwingine unaweza ukamlaumu mtu ambaye ameshinda kuweka budget, kumbe pesa anayo, ila anaogopa nikishaweka pesa hapa naenda kuuza wapi. Lakini sasa hivi zipo TV nyingi wanaonyesha tamthilia, kwa hiyo na tamthilia wanalipwa vizuri. Sema tu ni ile tu muda mwingine mtu labda anataka faida kubwa na nini, amalizane na matatizo yake na vitu kama hivyo. Yeah, lakini tu ni kubwa ni kwamba yani wajaribu ku yani wathubutu, kwa sababu mnamsema unasema kile kitu ambacho unakiogopa sana kufanya, uwezi jua ndio kika yani kikakutobolesha. Kwa hiyo muda mwingine ni kuamua tu yani kufanya, kuforce tu, kwa maana sasa nafanya, kuingia risk. Na okay, sawa. Je, ni wasanii wangapi ambao mpaka sasa umesha wavalisha katika video zao, wasanii wa muziki? Wasanii muziki wengi. Yani siwezi kuhesabu. Ni wengi sana. La Afrika, Tanzania, mikoani, mjini Dar es Salaam, Afrika Mashariki na maeneo mengine mengi. So yani mwisho siku uwezi ukahesabu, yani malaiki wako 10 au 20, yani ni wengi, wengi. Yaani wengine hadi nasahau mpaka mtu anyeshe video. Hii video tuifanyaga wote, yaani ndo nitakumbuka. Bwana, mambo ya makeke hayo. Jamani, mimi wito wangu inatakiwa na tutumize vya kwetu. Yaani ndio maana unakuta mimi Masai, Sharobalo wa Masai. Lakini ukiniangalia hapa ninashuka ya Kimasai kwa sababu ni asilia wangu, siwezi kuacha. Wanasema asili yako nini? Ya utamaduni wako ndio utambulisho wako. Yaani utamaduni wangu ndio utambulisho wangu. Madini ya uhakika. Umesema umefanya kazi na wasanii wengi sana kiujumla mpaka nje ya Tanzania na mikoa ya Tanzania. Hose hata ukatutajia ili tujua hata wa mbili wa tatu ili tunani? Basi kuja nitaje faster basi. Diamond, Harmonize, Queen Darlene, Chemical, Mlisho Mpoto, Kasimu Mganga, kwenye filamu pia hapa kina Duma, Michael, Mona Lisa. Aise, ni wengi. Na hatuwezi kuamaliza sasa hivi. Okay. Pia kina Professor Jay. Okay. Victoria Kimani toka Kenya. Yeah, na pia kuna baadhi ya yani wakurugenzi wa miji mbalimbali ambao wamevaa pia mavazi sehemu nyingi sana za Ulaya, au sio? Na pia mavazi yenyewe yametembea sana, yameenda sehemu mbalimbali, yameenda yani nchi nyingi sana, Afrika nchi kibao, Ulaya pia yameenda kabisa. Kwa hiyo naweza kuonyesha mfano nguo nilovaa, hii nguo unayoiona leo iko hapa. Yani ipo nayo hapa Dar es Salaam Tanzania, lakini nguo imesafiri sana. Yaani imetembea jeshi hapa tu. Kwa hiyo imevaliwa na watu kibao. Lakini pia nakumbuka niliwahi kuona kuna video moja ya Watema Madini. Alimba Just a Master, alimba Sojari, Banana Solo. Nafikiri kama sikosei ndio ulikuwa umevalisha. Sure, yeah. Na je, labda ilikuchukua muda gani kutengeneza hivi kwa bunia ama lilikuwa lishabuniwa? Yaani mavazi yalikuwepo. Isitoshe kwamba huyo Justa ni homeboy. Unajua sisi tutoka kitani Mbeya nini? So, kumbe mtu wa Mbeya? Hapana, mimi mtu wa Iringa lakini naishi Mbeya. Okay. Eh.
So ni homeboy, ya hiyo sikuona kama una ugumu wote kufanya naye kazi. Unajua, sasa muda mwingine we need to support, yani tuwa support pia, yani washikaji na nili mambo yaweze kwenda. Unajua. Lakini je, sasa kuna watu wakati mwingine wanatamani kufanya na Makeke, lakini uweza labda wakawa na ugopa kwa sababu ya vile ambavyo wanaona jinsi ambavyo wanaendelea kufanya vizuri kwenye fashion. Je, hawa watu ambao wanaogopa wanatamani kufanya na wewe, ni kitu gani ambacho unawaambia? Kikubwa ni kwamba ni hupasi kuogopa, wala hakuna bei za ajabu, hakuna bei za kutisha. Ila tu ukishaona kabisa kwamba una theme ambayo inahusiana na mimi, wewe tu njoo tunaongea tunamaliza. Okay, sawa. Na nimalizie hapo. Kuna clip ambayo imetrend mtandaoni, sikosei kama ni Mrisho Mpoto mjomba alikuwa ameulizwa swali kuhusiana na watu wenye fashion, no? Katika kuzingatia watu ambao wanafanya nao kazi. Lakini jinsi ambavyo amejibu mjomba, mimi sikuelewa. Labda wewe uniambie, mlengo ulishawahi kukutana na hiyo clip hivi, na je wewe umeelewa nini kwamba mjomba alivyozungumzia hivyo? Mimi clip nimeiona jana. Kuna mtu alikuwa imepostiwa na Samisago, alafu na mtu akamenitag, yani akamenimention pale. Yeah, sio kitu kibaya alichongea mjomba, lakini mimi naweza ngasema kwamba nimshukuru sana yule dada aliyouliza swali, kwa sababu alisema kwamba alimuuliza tu straight, akamwambia unavalishwa wakamvalishwa na Makeke au mtu mwingine. Mjomba akajibu kweli, akamwambia wewe ni Makeke, hakuna mtu mwingine, kwamba Makeke ni mmoja. Sawa? Ehe, akauliza swali tena, akasema sijui kwa nini umeamua kufanya na Makeke. Je, Makeke na madizaini wengine watofauti gani? Mjomba akamwambia kwamba navaa nguo za madesigner wengi, lakini unapenda nguo za Makeke kutokana na ili tukio mfano la leo. Kwa hiyo ameelezea kwamba unapoelezea mambo ya utamaduni na unapoelezea mambo ya uzalendo na kurudisha Tanzania nyumbani, basi yupo Makeke. Lakini nishukuru pia na dada mtangazaji, kwa sababu mna baadhi ya watu maybe wasingejua, kwa sababu mjomba singeweza kusema tu jamani nimevalishwa na Makeke from nowhere. Kwa hiyo ameuliza swali. Kwa hiyo aliuliza swali mimi simfahamu, ila ni sauti ya Kike, ila nashukuru kwa sababu media zilikuwa nyingi pale zimekusanyika, na akauliza swali, ina maana watoto wamerekodi, watoto me au sio? Hayo maana kutoka pale mna watu pia washajua kiumbe, mna mtu anaitwa Makeke. So sio kitu kibaya. Madini ya uhaki. Japo wasamini hawa ukuwepo, ila tutaendelea. Nikiangalia hapa naona kuna hili hapa bango limeandikwa kidogo Kiingereza, ndio inasumbua, lakini nimeona hapa Makeke event 2022. Yani kuna kitu ambacho kinaandaliwa hii kitu ama ilishafanyika? Kitu ni show inafanyika kila mwaka. Okay. Na uzinduzi wa show umefanyika mwezi wa kwanza tarehe 15 Alliance Francaise. Nalikuwa ni show nzuri, imepewa ya time sana, imeenda sana. Lakini sasa hii ndio show kubwa sasa ambayo itakuja sasa kufunga. Na hii show tunaweza kufanya Disemba. Kwa hiyo bwana, nafikiri nani Disemba inakuwa ni mwezi wa 11 wa 12. Nafikiri kutakuwa na jambo kubwa sana kwa Makeke. Naambidi yani tujitokeze na tuje kwa wingi ili niweze kuja kushuhudia mambo haya. Nimeona. Kwa hiyo na hii si zote ndio kitu ambacho wewe umebuni? Yeah, sure. Okay. Yeah. Oh, nimeona. Hiyo sema tuambadilisha, yani theme sasa hivi itaenda hivi. Unajua, tumebadilisha theme kutoka shujaa karudi tena, sasa hivi tutaita tuzingatiane. Yani aya Makeke event 2022 tuzingatiane. Yani tuzingatiane. Yani usichukulie poa. Tumetoka mbali. Tunatangaza utamaduni wa Tanzania, sawa? Tunahangaika, mna kipindi sisi tunasafiri, sawa? Tunaenda sehemu mbalimbali na tumebeba bendera ya nchi mgongoni. Lakini hakuna mtu anayetaka kujua. Sometimes tunaondoka serikali ijui, wala basata hata ijui, au sio? Lakini mwisho wa siku nasema kwamba tuzingatiane, kwa sababu na sisi tuna nafasi. Kuna kitu tumefanya katika nchi, kuna kitu tumefanya kwa ajili ya nchi, sisi ni wazalendo. Tuzingatiane, tusichukuliane poa. Bana, nafikiri itakuwa hata ujumbe imefika, tuzingatiane. Yani naamini kwenye hili jambo ambalo litaenda kufanyika mwezi wa 12 utakuwa kuna kitu kikubwa sana, na huo msemo wa tuzingatiane nafikiri tutaenda kuona kitu juu ya hilo. Sasa
kuna ka game tunataka tucheze. Huwa tukimaliza kuna ka game tunataka kucheza. Tucheze ka game. Madini ya uhakika. Aya, unachagua moja. Aya, tunaenda na unatusomia kwa sauti. Lia kama kukujiki akiwa anataka kutaga. Hata sijui kukujiki analiaje. Wana kwenye game yetu Makeke atakuwa amefanyaje? Hapo tunamweka X. Kwenye game yetu amefanyaje? Amefeli. Je, ni kukupa nafasi ya kuchagua kingine? Okay. Sawa sawa. Nitajie rangi za bendera ya Tanzania kwa lugha ya Kiswahili. Kijani, nyeusi, njano, samawati. Kweli nimeamini unaendelea kudumisha utamaduni wa Tanzania. Ni kweli kabisa. Yaani bendera ya taifa ya Tanzania ina rangi nne. Kwa hiyo rangi ya blue inajulikana kama samawati. Bwana, mimi Masai ya Watema Madini TV sina la siada. Nilikuwa na fashion Makeke na mimi nakuaga bye bye. Subscribe, comment, like na share Watema Madini TV.